Okay, tuli ku Uganda Lifestyle. Mwebale nyo kuwanga mtu kubelida. Kansubile mwle bulonji. Nyo mugama mtu ya mwena abat following. Agamba chini na mwle viola. Mwebale kubango mtu kubelida. Kakati, waduwa omkuru Dax Katelo mwle rupina. Kutu nanaka imba kemuita Nakato. Ayori King for Nakato. Nakato. Nevila. The girl she phones on the airport. Nevila. Yeringa imbisa nyuanto kati ya chusamu. Nada kumbata. Umulembe kunya tuguwa guwako. Katagana ambata ku stage. That is how creative this guy is. This guy is omkuru fresh daddy. Omkuru Dax Katel. Tukubanga tukubile mziki. Kakati, ono ina girlfriend ogo baita Momo 19. Momo 19 unakulida ku BBS wali. Bwalaba Dax Katel. Nembe razi. Uwano physical appearance. Nuhula mbuwa veda. You can't imagine that he's a faithful man. He's a real husband to someone. Olokuwa vila mbula mbua chisagilize ulichisela. But if you get time no nyumi yako ni Dax Katel, he is an intellectual. Very intelligent. Msaji ya soma nevita bukwebili. Atate ganyo vila mbuensi. Wawali jo. Mkuru ono, a girlfriend we ye Momo, 19. Bali luno. Mbala wako kufana no. Mkono baina guwa chijiti rivu. Nyumi wawa ngade chisela. Ngabe kwa nenga chiti mungu kutunga de chivano. Ngaba chikuweka. Ushitegira. So, yoyo mkuru Dax Katel. Webale nyo kubango kumye Momo 19. Tuwakaliza obufumo obulungi ogumulako. Biebio. Bula mabutambuza. Bula mkuru kati Dax Katel wabeda. Momo wabeda. Bula wakula zi haso za music. Momo inope ya nga kwata zi live. Momo sigadechi mkumanejinga. Bula mbua Dax Katel. Biebio.